Shena Mtita TV. Shena Mtita TV. Shena Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo. Rafiki namba moja wa burudani na michezo. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa JNR Mtita Unisex Saloon. Wakati mwingine tena karibu kwenye Sport Info ni update za kisoka. Ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa. Sasa breaking news, habari njema kutoka hapa nyumbani Tanzania na Afrika Mashariki. Bwana Karia Aula CAF Mosepe minne tena urais wa CAF, yani shirikisho la mpira miguu barani Afrika. Rais wa shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF Wallace Karia ameibuka mshindi wa kiti cha ujumbe wa kamati ya utendaji ya shirikisho la mpira miguu Afrika CAF katika uchaguzi mkuu wa shirikisho hilo uliofanyika leo huko Cairo, Misri. Karia ameshinda kwa kura nyingi za ndio kwa vile alikuwa mgombea pekee wa nafasi hiyo akiwakilisha kanda ya soka baraza la vyama vya mpira miguu Afrika Mashariki na Kati, yani Sekafa. Ushindi huo wa Karia umeshuhudiwa na viongozi kadhaa wa soka Tanzania ambao wameambatana na rais huyo wa TFF katika ujumbe wake aliongozana nao huko Misri. Viongozi hao ni makamu wa rais wa TFF Athumani Nyamlani, katibu mkuu wa shirikisho hilo Wilfred Kidao, mshauri wa rais wa TFF Philemon Mtahilaja, mwenyekiti wa chama cha klabu za soka Afrika na rais wa Young Africans Heri Said, mwenyekiti wa chama cha mpira miguu Lindi Hosea Lugano na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club Salim Abdallah maarufu kama Try Again. Ni uchaguzi ambao umeshuhudia nyota wa zamani wa Cameroon na Barcelona Samuel Eto'o akifanikiwa kushinda nafasi ya ujumbe wa kamati ya utendaji kuwakilisha kanda ya soka ya Afrika ya Kati, yani UNIFAS. Eto'o ambaye ni rais wa shirikisho la mpira miguu Cameroon Fecafoot kama ilivyokaria, naye ameshinda kwa kupigiwa kura nyingi za ndio kwa vile alikuwa mgombea pekee wa kanda yake. Mshindi mwingine wa nafasi ya ujumbe wa kamati ya utendaji ya CAF ni Kut Okraku wa Ghana, Mustafa Raji wa Libya na Saadi Walid wa Algeria. Katika hatua nyingine, rais wa CAF Patrice Motsepe amechaguliwa kuongoza tena shirikisho hilo kwa miaka 5 ijayo baada ya kupita bila kupingwa kama mgombea pekee wa nafasi hiyo. Motsepe ataiongoza tena CAF kwa miaka 4 hadi 2029 baada ya kumaliza awamu ya kwanza iliyoanza mwaka 2021. Hiyo ni habari njema kwa Watanzania, lakini pia habari njema kwa soka letu. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba moja wa burudani na michezo. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa JNR Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni JNR Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumio kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia. Simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Bali na hapo, tuna bodray kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. JNR Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze. Vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe, Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @official_JRMtita_unisex. Karibu upendeze.